Wakati mataifa wafadhili na jumuiya ya misaada ya kibinadamu wakikutana hii leo na kesho katika mji mkuu wa Norway Oslo kwa ajili ya mkutano wa kulinda watoto katika migogoro yenye kutumia silaha, UNICEF imeripoti kwamba tangu ufuatiliaji wa matukio ya ukiukwaji wa haki za watoto katika maeneo yenye mizozo uanze mwaka 2005, Umoja wa Mataifa umethibitisha matukio laki 3 na 15,000 ya ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto uliofanywa na pande zinazozozana katika zaidi ya maeneo 30 ya migogoro barani Afrika, Asia, Mashariki ya Kati na Amerika Kusini. Matukio haya ya ukatili dhidi ya watoto ni pamoja na zaidi ya watoto 120,000 kuuawa au kulemazwa. Takriban watoto 150,000 waliandikishwa au kutumiwa na vikosi vya kijeshi au vikundi vyenye silaha. Zaidi ya watoto 32,500 walitekwa nyara na zaidi ya watoto 16,000 walifanyiwa ukatili wa kijinsia. Umoja wa Mataifa pia umethibitisha zaidi ya mashambulizi 16,000 dhidi ya shule na hospitali na zaidi ya matukio 22,000 ya kunyimwa haki za kibinadamu kwa watoto. Zaidi ya hayo, UNICEF inaeleza kuwa mamilioni ya watoto zaidi wamefurushwa kutoka katika nyumba zao na jamii zao. Wamepoteza marafiki au familia au wametenganishwa na wazazi au walezi. Vita yoyote ile hatimaye ni vita dhidi ya watoto, anasema mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell, akiongeza kuwa kukabiliwa na migogoro kuna athari mbaya na kuna badilisha maisha kwa watoto. Ingawa tunajua nini kifanyike ili kuwalinda watoto dhidi ya vita, ulimwengu haufanyi vya kutosha. Mwaka baada ya mwaka, Umoja Mataifa unaandika njia zinazoonekana za kutisha na zinazoweza kutabirika ambazo maisha ya watoto yanasambaratika. Ni wajibu wetu sote kuhakikisha kwamba watoto hawalipi gharama za vita ya watu wazima, anasema mkurugenzi mtendaji wa UNICEF. Idadi hii iliyowekwa wazi ni visa vile tu ambavyo vimethibitishwa. Vinginevyo UNICEF inadhani kwamba idadi inaweza kuwa ni ya juu zaidi.